Lakini alikuwa mshirikishi wa bonde la ufa George Natembeya, mtazamaji, katika siku hii ya leo amezindua azma yake ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia. Siasa za Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kujiunga na naibu rais zikisheheni kwenye hafla hiyo iliyofanyika katika uwanja wa Kenyatta mjini Kitale. Collins Chitiamai alikuwepo hapa taarifa yake. Ni uzinduzi waliyekuwa mshirikishi wa bonde la ufa George Natembeya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia. Wageni walialikwa wakionekana kukerwa na hatua ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuungana na naibu rais. Kesho katika gazeti tunaenda kuweka ilani huyo jamaa ambaye ameenda kule Sugoi kwamba Musalia is no longer the kingpin of Western region. Mumewahi kukumbuka hata ahadi moja ambayo ilikuwa na William Ruto imekamilishwa? Unakumbuka kwamba katika hiyo mwegawana umeona mama mboga inaandikwa pale? Umeona barabara inaandikwa pale? Unaona bei ya mahindi inaandikwa pale? Unaona mbolea inaandikwa pale? Unaona maziwa inaandikwa hapo? Unaona pesa mfukoni? Baadhi wakipata fursa ya kumpigia debe Natembeya katika azma yake ya kurithi nafasi ya Patrick Haimba, gavana anayestaafu. We are going to form a new government, a government by the people of Trans Nzoia, of the people of Trans Nzoia, for the people of Trans Nzoia. Muko tayari jamani? Naita ndoto mpya ni kwa sababu tukitazama historia ya Kenya, kila mula wa kura tunakuwa na migawanyiko. Wa Kenya wengine wanauawa, mashamba yao inaenda, economy inatorota. Lakini furaha yangu kubwa ni kwamba nimeona mko tayari kutembea na Natembeya. Alipopanda jukwani, Natembeya aliuza sera zake akisema kuwa ni ya kuni kubadilisha maisha ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, akitumia vigezo ya kuongoza kaunti 14 kama mshirikishi wa bonde la ufa. Haitakuwa about Natembeya anymore. Sasa itakuwa ni kuja nyumbani kuhudumia watu wetu. Nikaweka uniform chini. Nikaweka kila kitu chini. Hafla hii haikukamilika bila kutimiza methali ya mgeni njoo mwenyeji apone. Wamechukua kitabu. Baadhi ya wakazi waliokuwa na njaa walingangania mikate na soda angalau kupoza machengelele. Kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia kimewavutia wagombea sita katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Ni kampeni ya kusaka kura zaidi ya 1350 katika kaunti ya Trans Nzoia katika azma ya kuwania kiti cha ugavana. Collins Chitiamai, runinga ya Citizen, uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Trans Nzoia.